learn and be and walk out of that door the last day a better coach. Kwingineko, familia ya aliyekuwa mshindi wa dhahabu katika mashindano Tongil Modo Ochieng Seth Gordon imeyomba serikali ya taifa pamoja na serikali ya kaunti ya Migori kuwasaidia angalau kulipa zile ada mali madeni kwa huyo aliyekuwa akishiriki katika mashindano haya. Tongil Modo alishinda dhahabu mwaka 2019 kule Chungyu kwa Korea Kusini, na hivi sasa wanadaiwa wanahitaji fedha za kuandaa mazishi pamoja na vile vile wamesema kutokana na ule ujasiri na aliwakilisha Kenya mwaka 2019 hajalipwa hata zile fedha za kushinda ile medali. Kwa hivyo ombi hili liende kwa serikali kuu chini ya Ababu na Mamba, waziri wa michezo, pamoja na ile serikali ya county kule ya Migori, angalau wachangamke wamsaidie shujaa wetu huyu Gordon Seth Ochieng. Familia yake imeomba kwa kutaradhilia wasaidiwe angalau wampumzishe kwa amani. Mimi nasikitisha sana kwa sababu mtoto yangu aliletea inchi medali, na hali ya hiyo mimi niko na huzuni nyingi sana. Naomba serikali atusaidie tusike mtoto yetu tusipate aibu vile tumepata aibu sababu hajalipwa hata siku moja. Sasa mimi ni maombi yangu tu, naomba watusaidie. Tumeshaongea sana na watu wa kaunti wetu ili tupate msaada kumzika, manake wageni ni wengi kutoka Dar es Salaam, wengine ni marafiki zake kutoka Rwanda, wengine tumeshapata taarifa hiyo kutoka sehemu ambayo alitokea kule Mombasa. Na sasa mpaka sasa hivi jamani, serikali hakuna kitu wamesafanya ya kaunti na ya kitaifa. Kwa hivyo ninakuomba kabisa, huyu mtoto wangu hata rais mpendwa Uhuru Kenyatta anamfahamu. Wakati alienda walienda State House wakapiga picha mtaona. Kwa hivyo ni mpaka sasa kitu ambacho tunaweza kuvuna kidogo kwa kaunti kwa idara ya sipoti 1030 ambaye hawezi akanunua hata sanduku. Nilisikitika sana na niko na huzuni kubwa. Ya nini? Mimi nilipoteza mtoto, niko na huzuni. Ya nini tena? Na hii ni mtoto wa county, mtoto wa kitaifa, mtoto wa ya Kenya ambaye aliletea Kenya gold medal. Sio kwetu, aliletea Kenya. Na tuwezi kupata chochote. Na kile nchi zingine tunaona hata kule wetu watu wengine serikali ya county wanachukua gharama zote. Sasa ya nini? Nimepata uchungu, niko na huzuni mkubwa. Tena wanataka uniongezea tena huzuni, wageni wakija hawatapata chochote. Ni aibu kabisa. Naomba serikali ya county, sana sana Chilo, mheshimiwa Chila yako, unisaidie kwenye hii jamani. Unisaidie hata sisi tulipiga kura kabisa. Msijitie hamnazo nyie mnayambiwa hayo. Huyu kweli Gordon Ochieng alikuwa ni shujaa, aliwakilisha Kenya mwaka 2019.